Now, if somebody died today without Jesus, we cannot come tomorrow and say, I wish angeokoka jana. I wish angefikisha leo, maybe angeokoka. No. Once they are gone, they are gone, and it can be too late. It's like when you go to the airport. One time we were traveling, I think we were going to Mombasa. We had one brother by who he had never traveled before. Akafikiria kuingia kwa dege ni kama kuingia tu kwa matatu. Ama unakuja any time. Alikuwa hata anakuja tu polepole na sema sinajiona niko na 30 minutes. Nikaona hiyo ni mingi. Anajiona niko na 20 minutes, hiyo ni mingi. Alikuta dege akaambiwa huwezi ingia. Mlango imefungwa kama wakati wa Nuhu. The door has been shut. You can't come in. Anasema si dege naiona ndio ile. Ndio ile lakini huwezi ingia. You cannot come in. There are places they value time. You know, because if that flight is late, they will make everybody else late. They work with the time. If they say they are leaving at 9:24, that's exactly the same time they leave.